Welcome to my YouTube channel, guys. You are cooking butter that the oil has heated. Sasa naeka kitungu. I like my kitungu zikuwe translucent. And then hii ni dania. Hiyo stem ya dania nimeikata kata. Nitaiweka kwa kitungu kimekuwa translucent. Okay, mbona naeka stem za dania na mbona nitaeka stem za dania bila niweke dania yenyewe? Ni stem zinapea ya flavor na harufu tamu kwa food. Although pia leaves zinapenanga hiyo flavor, but ya stem ina boost sana. I'm allowing my kitunguu to be translucent under low heat. This is mbuta. Mbuta inaitwa Nile Perch, if I'm not wrong. Kuna two types of mbuta. Kuna hii, alafu zenye ziko available kwa market. Kuna hii, and then kuna ile zile ndogo ndogo. I'll show you one day. That's my tomatoes, two tomatoes, hoho, and coriander. Coriander pia ni dania. Hizi ni kitungu sana. Mbuta. Now, as I wait for my kitunguu to be translucent and a bit golden brown, I try to stir the zikuwe poa. Zikikuwa translucent, then I add the stems. Then I add the stems and stir. Stems na karoga diyo kukita the good flavor. Yeah. You give them 2 to 3 seconds. Ishike moto itoe harufu. Utamu uanze kufilika. Yeah. And then cook the stems, cook them under low heat. Ndio zisi for because try zikam na nilewa 5 by 5 the light. Then I add my tomatoes. After the stem becomes actually good, then I add tomatoes. Finely chopped tomatoes. Acha hapo kwa finely chopped pieces. So these are going to, I think they are diced. Oh. Then we allow the tomatoes to cook. Well, you know, Manisha, let them be able to cook in a sore for the other. Pondeka, yeah, let them be able to mash. Kizungu. Alafu, secret in Gine Hakin Gine, for them to mash a bit, the mash sexy, we add salt. Tukinajanga salt kwa zinafanya kudraw water from. Najua kwa salt. Kwa nini maji ndio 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 proceed. So give your nyanyazi at least 10 minutes. Dukema shiri. Okay. Meanwhile, don't forget to subscribe, share, and like. Tupikange kila siku kuku discover. And then at this stage, the nyanyas have become mashy. You add, I added my, you need to add your hoho. Wow, izungu na sawa naita capsicum. Wow, izungu itatua. And because today I'm preparing a Luo delicacy, which is mbuta, I have to use kizungu. As you know, Luo's love kizungu. Now you start, but spinachi hoho zangu zikuwe, zive sana. I like them when they are crunchy. So nimeziweka kama nyanya ready kuiva. Zina nini tu mbio mbio, zina heat up mbio mbio. Then I add warm water.
ni kama natengeneza kina dawa ya hii mbuta. You add warm water and you speed up the process. Unajua sasa nikisha add warm water, I just give it some few minutes na iko sawa. Na if some few minutes na water ime bubble, the mbutas are always to be added after water ime boil. Ime boil, boil. Ndo na add mbuta. Water kisha boil, ime boil. Then you add your mbuta. You can also, it's optional, if you like cubes, that is any cube you can add. Like mimi hapa natumia beef cube. Natumia tu moja juu if si food ya watu wengi, ni food tu ya two people at most. Yeah. By the way, alafu kitu ingine, mbuta is so cheap. Unaona hizo pieces ni mwape hapo? It's roughly 200. So cheap. 3 pieces are 200. See, that's a win. Now allow the water to boil. Nduweke mbuta. My water is already boiled. Now naeka mbuta to the boiling water. Wow, this dish is always I can't say. Yani ni siji kama nanielewa, siji. Then ukishaweka mbuta, make sure hiyo maji nimewekea mbuta, hiyo stew inaifunika kidogo juu. Mbuta takes roughly, kama ni mbaya sana, 25 minutes to eat. Okay, my food is ready to be eaten. Served with sukuma and ugali. After 25 minutes, the food is. Don't forget to subscribe.